Mimi naitwa Alhaj Engineer Abdallah Jafari Chaurembo, mbunge wa jimbo la Mbagala, jimbo ambalo lipo katika wilaya ya Temeke na mkoa wa Dar es Salaam. Nakumbuka mwaka 2010 nikiwa nyumbani majira ya saa 11 jioni, nilijikuta nakwenda haja ndogo kila baada ya dakika 10. Kitu ambacho kilinipa shida sana. Kwa kipindi kile nilimpigia mganga mkuu wa hospitali ya Temeke, Dr. Malima. Dr. Malima aliniambia kama kuna kazahanati ya hospitali ya karibu, nende nikapime sukari. Nilivyoenda kupima sukari pale, nilijikuta nina sukari, kipimo kimeonyesha na 35.8. Dr. Malima aliniambia nifike haraka sana hospitali ya Temeke, lakini kwa kipindi hiko nilikuwa bado sijajua, sijawahi kupata taarifa sahihi za ugonjwa wa kisukari. Kwao niliona, nilijikuta napuuzia. Lakini nikaona simu za Dr. Malima zinakuja mara kwa mara, na hatimaye akaja na gari nyumbani kunifuata, ambulance. Nikamwambia mbona mimi najiona niko sawa, nikaingizwa kwenye ambulance, nikafika Temeke hospitali. Nilivyopima ikajikuta tena bado iko 32.5. Nikalazwa nikiwa najifahamu kabisa, na nikaekewa drip ambayo baadaye sukari walivyoendelea kupimwa, nililazwa kama siku tatu, walivyopima ikashuka mpaka 12. Ndipo akaniambia nitafute mazingira ya kutafuta mtaalamu sasa, specialist wa masuala ya kisukari, ili anipe sasa formula ya kuweza kuishi na ugonjwa huu wa kisukari. Na hapo ndio alinipa madhara yake. Ndipo nilipokutana na Profesa Janabi. Na kabla ya kukutana na Profesa Janabi, kwanza nilikutana na Janabi ndio kishwa, akawa ananipa dawa na kuniambia nifanye mazoezi. Lakini baadaye mwaka 2012 nilipata safari ya kwenda hija katika mji mtakatifu wa Maka. Nilisafiri na Profesa Janabi. Baada ya kusafiri na Profesa Janabi, tukiwa kule nikapima sukari, ikawa iko 22. Profesa Janabi pale akawa ananiambia, aliniambia maneno yafuatayo. Akanambia ugonjwa huu ni ugonjwa mbaya sana, lakini ugonjwa huu unaweza ukatibika, japokuwa hauna dawa za kutibu. Dawa zilizokuwepo ni za kushusha sukari, lakini utaendelea kula dawa hizi milele. Lakini ukifata masharti na maelezo mbalimbali utakayopewa na wataalamu, tafsiri yake ni kwamba utajikuta mwenyewe baadaye unaacha kunywa dawa. Ndipo nikaanza kupata maelezo kutoka kwa Dr. Janabi. Maelezo yake ya kwanza aliyoniambia ni kuachana na vyakula vyenye wanga. Nilipata tabu sana, sababu sisi watu wa pwani na wali ni kitu kimoja ambacho kuachana nacho kidogo ni mtihani. Lakini kwa sababu niliishi naye tukiwa kule Saudia kwa muda wa siku 21. Kwa zile siku 21 profesa alinikontrol sana kwa mambo ya kula. Ilifika mahala profesa tukenda katika kula, kwa sababu tulikuwa tunaenda pamoja, basi alikuwa ananitanguliza mbele, ananiambia iko chukua, iko acha, iko chukua, iko acha. Kwa hiyo nilipata tabu sana kwenye swala la nilishazoea kula heavy. Sasa najikuta nakula nyanya, matango na vitu kidogo. Lakini wakati mwingine ananiambia sasa kula wanga kidogo. Nakula, kaenda. Ndani ya zile siku 21 sukari yangu ikashuka, ikafika mpaka 11. Akanambia tukirudi
njoo hospitalini kwangu. Kipindi kile alikuwa ana hospitali Mikocheni. Basi nikaenda, nilivyorudi nikajisahau, nikaingia katika maisha ya kawaida. Lakini Profesa Janabi akanitafuta kwa kunipigia simu. Wanawe tulikubaliana jambo, njoo. Nikaenda na nakumbuka aliniambia nende na familia yangu. Nikaenda na mke wangu na watoto wangu. Tulivyofika pale, kitu cha kwanza kutufundisha ni kwamba ugonjwa huu daktari wa kwanza ni familia. Familia ndio inatengeneza maisha ya huyu mtu. Sasa kuna mambo aliambia familia. Akawauliza, mzee akiwepo, nyinyi mnafurahi kwa kiasi gani? Baadhi ya watoto wakasema, kipindi cha sikukuu tunapata nguo za sikukuu, kipindi cha sikukuu tunapata hela. Na mke wangu naye akasema mambo mengi. By then nilikuwa na wake wawili na wote wakatoa ushuhuda wa vitu ambavyo wanapata kuwepo kwangu. Sasa akawaambia, msipofuata masharti haya, basi maana yake mnaenda kumpoteza, na hivi vitu vingine vyote ambavyo mmesema mnavipata yeye akiwepo mtakuwa mvipati. Kwa hiyo Profesa Janabi aliniambia mimi katafute kipimo cha sukari, akanielekeza namna ya kukipata. Akasema kliniki utakuja, lakini kliniki yako kubwa ni nyumbani. Kwa hiyo tukajiwekea utaratibu. Mimi nyumbani kwangu vyakula vya wanga nikiwepo nyumbani, mtu akitaka kula basi anakula kwa kujificha. Sababu sisi wanadamu tuna ile hali ya kutamani. Ukiona wali wa nazi unanukia utasema hebu nipeni kidogo. Sasa kwa sababu walishapewa elimu kwamba huu wanga ni adui, kwa hiyo wanga ukawa sasa pale unaliwa kwa kificho nikiwa sipo. Kipindi nikiwepo basi vinaliwa vyakula ambavyo havina wanga. Tunakula mboga mboga kwa wingi, samaki wetu tunakula wale samaki wakavu, vitoga tunakula, mabamia ya kuchemsha, mabamia yanopikwa mlenda tunakula kwa wingi, ndizi tukawa tunakula ndizi zile wanaita ndizi bokoboko changa changa, mtori kidogo tunakula. Basi tukawa tunaishi kwa maisha hayo. Sasa tukaenda nikawa huku napima sukari. Mke wangu nakumbuka aliniambia, hii nayo ya kupima sukari kila siku nayo inakupa pressure. Ebu acha tutafute kitu ambacho kitakuwa ni alama kwako kwamba hapa sukari imepanda au imeshuka. Sasa nikarudi nikawa naendelea na mazungumzo na Profesa Janabi katika zile dalili zile, unakuwa unakojoa sana, unaenda haja ndogo mara kwa mara, lakini unasikia koo inakauka, unasikia kama ganzi, kama moto. Sasa dalili zile ndo zikawa ni dalili zangu za kuona sukari imepanda au imeshuka. Kwa hiyo nikawa nakwenda, mwisho nikawa najipimia safari. Nasema nikitoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, nikienda haja ndogo mara moja njiani, ndani ya masaa 8, maraki niko vizuri. Nikitoka Dar es Salaam kwenda Lindi, ndio zilikuwa safari zangu kubwa, nikienda haja ndogo mara moja najijua niko vizuri. Nikienda zaidi ya mara moja najua kuna tatizo, napima naona iko ngapi. Na nikipima naona kweli imepanda. Sasa ikaenda sasa na usiku. Nikilala ninapokwenda haja ndogo zaidi ya mara mbili inakuwa ni tatizo. Nikipima asubuhi nakuta kweli sukari iko sawa. Kwa hiyo nikienda mara moja au nisipoenda kabisa naona kwamba hapa sukari iko normal. Kwa hiyo nikawa naendelea kufanya mawasiliano na Profesa Janabi mpaka alipokuja Muhimbili, nikawa nafuatilia sasa masomo yake, lecture zake anazozitoa. Nikagundua kwamba sukari ukifata masharti unakuwa tena huna sababu ya kunywa vidonge. Hapa nilipo mimi ninavyo vidonge, lakini vimekuwa kama vya dharura.
Lakini sasa hivi sukari yangu ina range 4.7 ikipanda 5.8. Na wakati fulani ilinichanganya kidogo. Ilikuwa asubuhi ukiamka unajikuta iko 5.7. Ukila chakula kwa ile diet ambayo nimekuwa nayo najikuta inakuwa nikipima tena baada ya masaa mawili kula chakula nakuta imeshuka mpaka 4.5. Sasa nikawa najiuliza kwa nini sasa nikila nikipima inashuka. Nikawasiliana na profesa. Profesa akanambia usiache kula chakula cha wanga kabisa. Ila ule kwa kiasi kidogo na kwa time. Sasa hapo somo ambalo profesa amenipa ni kwamba chakula cha wanga unapokula kinahitajika nacho kiendelee kufanya kazi. Sasa unapokula kuanzia saa 1 usiku alafu ukaenda kulala, basi chakula cha wanga kinakuwa kifanya kazi, matokeo yake kinazalisha sukari. Kwa hiyo mimi wanga kwa maana ugali, wali, saa 4 napiga ugali wangu wa wastani, napiga wali wangu wa wastani. Najua nikitoka saa 4 nikiingia katika michakato ya kufanya kazi, ile sukari inakuwa inavunjwa vunjwa. Baadaye ikifika jioni nakula matango, nakula parachichi, nakula na mboga mboga za majani kwa wingi. Kwa hiyo nikila vile, nikiona siku hiyo nahitaji nipate kitu kidogo kizito, nitakula ndizi tena mbichi iliyochemshwa. Kwa hiyo niseme jamani, unapopata ugonjwa wa kisukari ukaamua sasa kuzingatia masharti ya madaktari, hasa kula kwa ulaji wa wanga kwa wingi na kwa wakati usiostahili, utaenda kupunguza ugonjwa wa sukari. Na kwa kweli jamani, kutokana na maradhi ya sukari yalivyokuwa sasa yanakuja kwa kasi, niwaombe sana tujitahidi kufuata masharti ya madaktari, hasa kula vyakula ambavyo vimekuwa recommended na wagonjwa wenye sukari. Mara nyingi ukenda kwa madaktari wanakuwa na wanasema ule chakula kinachofanana na ngumi yako. Sasa ukiangalia ngumi yangu hii, kwangu mimi naiona kubwa. Wanga nikiweka ngumi ni kubwa. Sasa mimi nimejikuta naweka konzi la wanga. Konzi sunalijua hili. Ndio naweka wanga. Huku naweka samaki. Kama sato naweka sato wa mkubwa kabisa. Na kama kibua, kama kingfish, kama kolekole changu naweka kimkubwa. Matunda hayo matango naweka ya kutosha. Naweka mboga mboga, ninaweza nikaweka mchicha wa kutosha uloungwa vizuri, naweza nikaweka matembele, kiasi kwamba ile nguvu ya chakula baada ya kuweka wanga mwingi ninaufidia katika hivi vyakula vingine. Sasa imekuja katika issue moja ambayo imekuwa ikinipa tabu sana. Nikawa naitafutia sasa mwarubaini wake nini nifanye. Nikasema unapokuwa na haya matatizo lazima na wewe mwenyewe uendelee kufanya research, japokuwa si vya kitaalamu. Mimi huwa napendaga sana soda aina ya yana ile ni ladha ya cola naipenda. Sasa ile ina sukari. Wakati mwingine wanasema ule si uliza kukish diabetes pep, lakini nazo kiukweli zina sukari, zinapandisha. Kwa hiyo mimi nilichoamua kufanya na kwa sababu test ni hapa mdomoni, nachukua naweka na sukutua na tema, nachukua maji na sukutua na tema. Kwa hiyo ladha ya zile nilizoea nakuwa nimeipata mdomoni, lakini sijaimeza. Lakini hata hivyo kwa sasa nilienda taratibu mwishowe sasa nayo nimeiacha moja kwa moja. Ukiwa mgonjwa wa sukari, jitahidi kujiepusha na hivi vitu ambavyo vina sukari. Naamini gharama ya kutibu baada ya kuwa umepata athari za sukari ni kubwa zaidi kuliko kuacha kula hivi vitu vilivyozungumzwa.
Kwa mfano, unapopata matatizo ya figo, ni vitu ambavyo vinatokana na ugonjwa wa sukari unaenda kushambulia figo. Mimi sio daktari, lakini Profesa Janabi ameniambia anaweza akanipa shahada ya ugonjwa wa kisukari, kwa maana nimekuwa nafanya utafiti ambao sio wa kitaalamu. Unapoharibu figo kutokana na sukari, gharama za kutibu figo ni kubwa sana. Fanyia ile dialysis mara 4 kwa wiki ni gharama kubwa sana. Kwa maisha yetu ya kawaida huwezi kuafford. Kwa hiyo unapoachana na sukari, maana yake unapunguza na budget ya ndugu zako kukuchangia kwenda kufanya dialysis na mambo mengine. Zamani ilikuwa watu wanapelekwa India. Gharama zote hizo mimi nimezifikiria na nimepewa elimu hiyo na Profesa Janabi. Chagua kuweka mahela mengi kwenda India kutibiwa figo, kufanyiwa dialysis kwa hela nyingi, au kuacha sukari na wanga ili ubaki katika maisha salama. Naamini nilifuata hivyo na kwa kweli sasa nakwenda vizuri. Na juzi hospitali alifika pale Bungeni Dodoma, nilifanya kipimo. Nimepima vipimo vya figo, figo yangu iko sawa, haina shida yoyote. Nimepima vipimo vya umeme wa moyo, uko sawa, na bahati nzuri matokeo ninayo pale kwenye gari, nyima daktari nitawaonyesha muone. Nimepima kipimo cha sukari, kile cha miezi mitatu kile. Nimepima kiko sawa, kina range kati ya 5 mpaka 7.8, kitu ambacho ni almost normal. Mpaka wale waliniambia, wewe unasema una kisukari, mbona tumekupima sukari hauna? Mbona tumepima hiki cha miezi mitatu hatuoni dalili za kisukari? Kwa nini unasema una sukari? Ndio nikawapa kwamba nimeweza kucontrol hivi vitu kwa kufuata masharti. Na kama mnataka kujua mimi nina sukari, basi ngoja nipige wali hapa. Alafu kesho nikija kupima mtaona sukari ilipopanda. Akaniambia sumu haijaribiwi, uendelee na taratibu zako hizo. Kwa hiyo nitoe wito kwa familia nzima. Ukiona mumeo, ukiona mkeo, ukiona ndugu yako wa karibu ana ugonjwa wa kisukari, basi na wewe jiepushe kula vyakula vinavyosababisha ugonjwa wa kisukari mbele yake, kwa sababu nafsi imeumbwa na matamanio. Obviously na yeye atatamani na matokeo yake atakula. Lakini pia nimefanya utafiti, nimegundua zipo dawa za mswaki ambazo nazo hazina sukari kabisa. Kwa hiyo niwaombe watu ambao wana magonjwa ya kisukari, hata dawa hii ya mswaki wakati mwingine inapenya, inapopenya sukari inaenda kuathiri. Kwa tujitahidi huko kwenye supermarket tutafute hizo dawa ambazo zinakuwa na ladha ya chumvi. Zipo dawa za mswaki zina chumvi chumvi, nyingine zina pilipili pilipili. Basi tuwe tunazitumia hizo, afya zetu zitaendelea kuimarika. Niwashukuruni sana, nikushukuru sana Profesa Janabi, uendelee kutoa elimu usichoke. Umma mkubwa unaendelea kunufaika na elimu yako unayotoa, na mimi nimekuwa mfuatiliaji sana wa mambo yako, lakini pia nimekuwa nikitoa elimu kwa wengine. Niwashukuruni sana, asanteni sana.